Sasa mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga na hiyo jina yako. 2022, 2027, usisimame, support mtu mwingine. Achukue hii kitu mapema tupeleke Ruto nyumbani. William Samoei kweli uko tuna kichwa mzuri kweli. Vinyo watu wakanywa wanakufa alafu wanasema kuna Mkenya mwenye anakufa. Mimi nataka niambie advice William Samoei Ruto. Wewe sioni kama uko na kichwa mzuri. Enda madhara wa kuangalia kichwa ndio uende wapatie Ruto advice. Kwa sababu wakenywa wezi kuwa wanakufa, wengine wanatupwa kwa mazubaru, ati wao nakuja kutuambia ati hakuna kinatendeka Kenya mbaya. Mimi nataka niwaambie hii uongozi wa William Samoei Ruto. Kitu William Samoei amefanya maana hii miaka mbili. Ni watu kukufa, ni watu kubomolewa manyumba na watu kushikwa. Kuna watu wanaomba Raila asiende apate ile kiti yeyu. Na kuna Ruto naye anaomba Raila apate kiti yeyu. Which means William Samoei anajua Raila kirudi hapa. William Raila Amolo Odinga anaweza haribu. Wao Kikuyu wanaweza nunua Raila, unajua Raila mtu anapenda pesa. Watu wadie msiki tu tunaambianga, fanyieni wa Kenya kazi. Kitu yenyu mnapenda kwenda kutapeli vitu za watu. Ndio kwa sababu tunawaambia ukweli. Mimi hakuna sikipalisha itusi Raila Amolo Odinga, namwambianga ukweli. Na mimi nataka niambie William Samoei Ruto, hata wajaliwa kufuate. Wakufuate wapi? Wezi watakupigia kura. Kama Raila mwenyewe ampigiangi kura, na wewe nani atakupigia kura? Ngoo.